Kwa kuwa Yesu likuwa aje na roho ya Elia ikiwepo, kama Yohana mbatizaji libidi awepo, ili amtambulishe. Na huyu mjumbe wa malakine, mjumbe wa saba, ilikuwa kabla hajaondoka, aje Bwana Mungu, ili huyu amtambulishe. Amen. Na alivyokuja haji na mwili mwingine, anakuja akiwa roho, ndipo anamwambia niazime mwili wako. Maana wewe hivi umemaliza huduma yako ya mjumbe wa malakine. Naomba niazime mwili. Safari nimekuja mimi mtupu. Kule kwa Ibrahimu niliumba element 16 mavumbi, na kule kwa katikati nikaumba mwili ndani ya tumbo la kibikira. Lakini wakati wa jioni sihitaji ule wa mavumbi element 16. Sihitaji wa kibikira. Nahitaji nipate aliyekombolewa. Na azima mwili wowote wa mmoja ya wandugu, na wewe ndio nabii wa kizazi, ni azime mwili. Mungu akavaa miguu ya Branham, Mungu akavaa mikono ya Branham, Mungu akavaa macho ya Branham, Mungu akavaa yote ya Branham. Haleluya! Mungu akasimama mimbarani, Mungu akaanza kuhubiri, Mungu akaanza kutenda miujiza. Yametimia kizazi hiki. Tumemwona Mungu kwa macho yetu. Tumemwona Mungu. Haleluya! Wote waliomwona Mungu hawakubaki vile vile. Ukitambua ishara ya mwana wa Adamu lazima ikugeuze. Hutabaki mtu yule yule. Huwa inageuza.